utalijibu. Nikwambie mwenzangu swali utalijibu. Ni kwa nini wewe wakwama katika dhambi na Mwokozi akuita uje upate wokovu na upate msamaha wa dhambi? Ni mama nade, o mama nade, ni mama nade, o mama nade, ogolo weche malich edoge, onyisa mopondo masetimo, ni mato mama nade, o mama nade, ogolo weche malich edoge, onyisa mopondo masetimo, ni mato mama nade. Mama nade, ninazama, nazama, e Yesu niokoe. Alikanyaga kanyaga taratibu, kisha Petro kaja wana kiburi, pale pale akaanza kuzama, ndani ya maji mengi. Alikanyaga kanyaga taratibu, kisha Petro kaja wana kiburi, pale pale akaanza kuzama, ndani ya maji mengi. Ni rehemu mwana wa Daudi, e Bwana ninazama, nyosha mkono.